kazi ya kupaka umbo lipstick. Mambo ya Wakikuyu walipigia vile mzamaya Rais Ruto na Gachagua. Wabaki wakiteseka kwao. Wabaki wakuteseka kwao. Maandamano tunaenda ni kwamba Raila Odinga kuwe rais. Sio maandamano ya kushusha bei ya vitu. Kwa sababu gani? Walipokuwa kuarikia debeni tarehe 9 mwezi wa 8 waliona Raila Odinga na William Ruto. Niko na mambo machache kwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mimi ninaitwa AK-47 mjukuu wa bunduki. Nataka niseme hivi. Kama kuna mpango baba Raila Odinga anamanda kwanza wafuasi wa UDA na jamii wa Kikuyu wapate uhuru wa kutembea hapa Kenya na kufanya biashara, hatutafanya kazi ya kupaka umbo lipsticks. Mambo ya Wakikuyu walipigia William Samoei Arap Ruto na Gachagua. Wabaki wakiteseka kwao. Wabaki wakuteseka kwao. Maandamano tunaenda ni kwamba Raila Odinga kuwe rais. Sio maandamano ya kushusha bei ya vitu. Kwa sababu gani? Walipokuwa kuarikia debeni tarehe 9 mwezi wa 8 waliona Raila Odinga na William Ruto na walichagua William Ruto. Hatuwezi fanya kwamba William Ruto akishaiba kura tuwapiganie maisha teremuka. Hatuwezi fanya kasi ojinga kama hiyo. Tunakwambia baba, tunaenda maandamano ili kuwe rais ya Jamhuri ya Kenya. Hatuwezi maandamano ili bei ya vitu shukwe. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Kama tunaenda maandamano ili Raila Odinga kuwe rais. Hatuwezi kuenda maandamano wale wajinga ambao walichagua William Ruto. Hatuwezi. Waliona jina Raila Odinga kwa debe wakachagua William Ruto. Tunaenda maandamano Raila fungulie sava Raila kuwe president. Na kama ni maandamano ili bei ya vitu isuke chini. Hatuwezi fanya maandamano kama hiyo. Wametumia Raila Odinga muda mrefu. Raundi ya mtatumia Raila Odinga kama tishu. Amutatumia Raila Odinga raundi. Tunaenda Raila Odinga kuwe president. Na kama mkakataa, tunagawa Kenya katikati. Muende hiyo Kenya ya mama yenu huko. Hapa Kenya kuna kampuni ya mtu. Sisi kama Kenya tuna kampuni. Wanabunge oi. Nataka kuambia kitu moja, chuka mbaya yenye iko kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alitujengea port. Na Uhuru Kenyatta alitujengea mabarabara, aero interchange. Hiyo ndio chuki. Wakalenjini wawili ambao walienda kuambia watu wao la kwamba mali ile maendeleo ingefaa kwenda wakale. Uhuru Kenyatta alichukua kapeleka Luoland. Kwani Wajaluo walipi tax? Walikuwa wamesema ya kwamba ile barabara imejengwa pale aero. Hiyo barabara hizo pesa ilikuwa ifai iende Rift Valley. Ilikuwa ni Murkomen na Run Cheriot. Walienda hadi kotini wasimamishe mkandarasi asijenge barabara. Wakati William Ruto alituambia ni only 7 billion ilipotea Aroro Kimara, alijuaje? Yeye alikuwa minister wa finance. Alijuaje? Ama alikuwa mkandarasi? Alikuwaje? Inamaanisha Mjaluo akifanywa maendeleo hapa Kenya ni mubaya. Inamaanisha Mjaluo akipata maendeleo hapa Kenya, huyo ni foreigners. Inamaanisha Mjaluo alipi tax. Inamaanisha Mjaluo afai hapa Kenya. So wale wajinga watatu nataka kuambia Moses Kuria, Kimani Chungwa, Ndindi Nyoro na Bwana Gachagua, ya kwanza hiyo vita umeanza ni vita mzuri. Nimetamani muda mrefu sana. Mumegusa Uhuru Kenyatta my boss. Tunataka kuwakumbusha Uhuru Kenyatta sio muoga kama nyinyi. Kabla Uhuru Kenyatta kuwe mbunge, kabla kuwe deputy prime minister, kabla kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, mlikuwa mnajua Uhuru Kenyatta ni nani? Uhuru Kenyatta alienda Naivasha mwenyewe akasimama akasema jamii ya Mount Kenya hatafukuzwa. Leo hao watakataka wawili wanakuja kusambaritia wako kugusa mali ya Uhuru Kenyatta. Wao ni nani? Wao ni nani? Wao ni nani? Wao ni nani hapa Kenya? Hii Kenya ni shamba ya Kenyatta na shamba ya Odinga. Wanatuambia kwamba watagawa shamba ya Kenyatta. Hata mguu mmoja haitachukuliwa kwa shamba ya Kenyatta. Kama niko hai mimi peke yangu, haitachukuliwa. Haitachukuliwa. Ile kampuni ya Raila Odinga haitaguswa. Tena watagusa. So nataka kusema hivi. Mimi kitu moja nataka kwa Uhuru Kenyatta, kitu moja peke yake. Anipe AK-47. Na lisasi ndani peke yake ndio nataka. Hakuna mtu atagusa mali yake na mali ya Raila Odinga. Hakuna. Sitaki tiaga si changu. Tiaga si mimi. Nataka kitu nikipiga mtu anakufa. Kenyatta na Odinga ni waanzilishi ya Kenya. Nataka kuambia wakuu nyinyi ni watu wajinga sana. Sitaomba msamaha kwa nyinyi. Wakikuyu ni watu wajinga zaidi.
Sijaona kama wakalenjini wameenda kupora mali ya Moi. Mbona nyinyi mnatumiwa na William Ruto mnapora? Waambie. Mali ya Kenyatta. Leo akishakula Kenyatta watakula. Nicho mtu wanao. My friend. Raundi nyinyi kama wakikuyu, mtakula hiyo kichwa ngumu yenu wajinga nyinyi. Hatuwezi kuwa katika hii Kenya wakikuyu ndio walinunuliwa na William Ruto 500,000. Hatuwezi. Alafu mnaharibu mali ya Uhuru Kenyatta. Mali ya Mama Ngina. Mali ya Kenyatta. Hapa Kenya. My friend nyinyi. Nyinyi kina Ndini Nyoro na Kimani Chungwa. Hamuna bahati kwa Uhuru Kenyatta. Na kama mtaki kama mtambuu Uhuru Kenyatta, waje Uhuru Kenyatta atakuwa mjaluo. Na tumtetee mali ya Kenyatta hapa Kenya. Hamuna hata kambuni, mmeajiri watu wangapi? Mnaajiri watu wangapi hapa Kenya? Kimani Chunga ameajiri watu wangapi? Uhuru ameajiri 1,000 hapa Kenya. Alafu mnaharibu mali ya Uhuru Kenyatta wa Kikuyu. Wa Kikuyu kwa Kikuyu. Nyinyi ni watu wajinga kiasi gani? Si Ruto angetuma wakalenjini wana aende haribu mali ya Moi. Hawajaribu mali ya Moi. Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mbona ni nyinyi kwa nyinyi? Mujichanuke nyinyi kama Wakuyu. Msimujichanuka. Hatuketi raundi. Hatuende maandamano ya bei ya vitu ishuke. Tunaenda maandamano Raila kwa president. Haya. Wacha Ruto ni